Yes. Ebenezer and Paul. Nicodemus, Jewish leader. Hello. I'm a bakamba. We are small by central police to Chirai. We are on for reports. If you want to go and go back to you, but you start that day, you know, my election, you have to support about Chubana. But Chubana Manuari, and then what Chubana Manifu, but the power was sharp. You hope to have to be killed up for your half up over nine. Pantuava Nakashavo, who was the five year what's important, you are paying for the Nakashavo. We are more who Pilamishna Yachipan. I'm a mobile Pilamishna Yachipani. We got a son of Pagan, a pantomime ship at Chirio. Wamfa. Erona yangu tu amu mpaka lango ya koko mwakwata kopa beo tindava bale kulama miners, bale batesh, bale batinya and then bale mpangi lama salari batambomba mine tulepa wa president vesho batu mwa hopi bosi, kambali kwa tensa ambusha kulama mine kula tinya avantu and then yore bale msonkerenda na mabapanga kateo bale baperenda na mapamante ndi more than 3 billion shingoko bale yakana na magai wa mbigulia haba kuwata bale supporta na party guino guino. Aba kwa tuli hawa kateo kuli abantu wa vena kamba aba lepo kwa watu vemi na imoba presidenti kwa hivyo ya shituwa jilishiwa kwa lepo hako she sana kuja ya hivyo ya shiri roma ni ukwata pa protest haa ile kopa peo tuko kwa lepo hako she hivyo ya shiri ya kopa tini kwa kopa peo tichwa isa kwa mbacha chaki na kwa hava only the lions tutina bullet ama lion tutina bullet no wonder I say size in policy policy ala kwa temu kisha policy ingesa na vino wori kuna mwana tinachila kwa pobwi. Takwa wa usitina bullet. Lion itina bullet. Chapwa. No wanda tuwana na size in police. Ule umfwa. No wanda mungu tulakuliwa police. Na mutapada kwa tuchile. Mwaza kwa napaka mpumule kutata kipandu tulisho kutenti. Supporta wa boss wa Edgar Nunu. Tapali eko alea kamba. Weo muimine mungwe wa upapaisi. Tule umfwa tika bamilala FDK. Ayama politiki te mwaku pila bani. Ule umfwa. Na yungu tuwa likuwa taba kero wabaisha tuliwa PF. But you can't. Katika ni advantage ya kwa kipalawa kero tulewa mwombe nationali ya party awe amifuwa hepeshi na hili ya kwa ipate kampani ya bauchi kamba kuya bebele asu nga po banani kamba na nga kwa po banani empowerment ipo pina ba mivika fai mfiupo fienu ifiupo fienu tuchuli ya mwofeweza mkumiupila mwra ndo wa hili ya PF IPF ya ave na Zambia ya kwa ave na Zambia wunzi. Bosi ipiletika hivi ni kumilitari avantunga vaya. Na mwama namba ya liyaka na vina kambanga wakwata. Kutandia avantua ya maripoti bosi mga ya konke. Bari tangia avantua kwa tina wengila kani na mashina wajia. Na kumbanga vaya wa tangia. Ife bosi opo filipa ground. Mwa konke sana wa hobi wa polisi mgepiche sana. Tulefi mkwa mantua lisa mkuleta maripoti pa. Bosi, uyu mundu tayi mnapakua kwa wena Zambia yi mnapakua na ura. Bosi, hii Zambia mneteka ya mwena Zambia uri onse. Boss, not to Muntu, Esa would a PF, and Yona Wille. I want to post whatever for the PF. Leadership here for Boss, I am here for. Can you come back, Boss, New West? New West? I'm a mine, you call you and get a Boss, especially launch mine. I would have a Java Sadiza, Paris and Mila Maskuru, everyone would have been able to do a post of a Facebook. But I can end the lama. Even when I run a Marcus Kulachan over an anime, but somebody can get paid this. Kavi oyo fwa enchito. Na ukwata na opportunity ya kwa mu government abantu na bakwisho. Oyo baite muta mule kwa ina mato chinshi. Mwika ni mule vepano kopa peo tatika mbare tenshi kuno ata alaba nani. Ta lepo chiyama, chulubana me chiyama. Ta mule fwa mule kwa chulubana me chiyama. Imo ba kwa hivyo kwa hivyo kwa sentu wako. Habina mkwenda mea saka paulo. Kwa ba tare isa mkuzala kuli mwatiyo. Mkwata ya matriki na ambia hapu kukatila mu. Takuli, no office yeste mwako kwa hivyo. Mukesa mukesa kusanga. Mwe mwa ni bila nomboko mwiza ni mwasa mkutukata vata. Mwe mwa politisha nita mwe makati ya hii. One day we'll see. Tekwa na vatu ikerebe na vatu ya mitondonga nisha. Mwe kata vepo kweka. Nga maa soti mwe wa polisi mwe tuwa leta ya wa ikebuta. Mwe wa tewe mtu wa wali tuwa. Mwe kata pona nipari wa na grupu ya wala waka teo. Tamwana ni waka teo wa. So kamba kopa beota alepanga grupu wa kopa beota tuwa kese kuni. Mukesa kusanga guys. Mukesa kusanga. America wanu, mweba likopa peyotu wa America wanu. Mwishi bata vwa valese nda kuma basi kuwe na kamba baka ambio kusa kuno. Tekuli kwa valesa, ni waka teo valesa kuwe na kamba. PF ya wena Zambia,
yakusunga bena zamba tekwatika manga wapanga abantu katwishinga libanga wabula na ipanzu mwa choto ale bombia driver mu position wali mwa rokwa cha tema marasha ale rumba rumba yona mu atirishi wakupira rumba rumba kwa tema marasha eh bamu kwa zai pasi ah kwa tema marasha kwa ja le rumba rumba awe komanda na alanda ibato ni bato ya mabuzi na makao mabuzi they will remain, the cows will run. Kale,